CJ. Mr. Eric. Mkhwasi. Mkhwasi, ya habane mkhwasi na kunyala wawe sugeru no. Mkhwasi kunyala weche waze musilo. Habane malata kabilo kabulo mkoko ota. Na unakuja kwa angu usiku. Iyo inakuhaji. Na reche no mkoko. Na habane, na habane yeji hata na amu yuzisi yo. Kahemba kumwenye kwa malaika. Malaika ata kuimbira nene malaika, lakini nono kwa naroma bali, bali zanya kubese kista kubela kumunga kwa anga kukulineo, kwa mwalo kukulineo. Usonge sana. Weni kama brada yangu. Na weni kama shemeji. Wewe unajua sikuizi wa nini ya wanakula wana sasa wana. Wana hata zingine wana mistu zingine zinapanda huko. Ok. Fanyo. Sasa. Uwe sujo Trump system. Hapana. Ndiyo. Mabati si umenunulia 17. Nikunulia 17 na nikaongeza 3 ili kesho. Chingulo nani akula? Ngulo nani alinunua? Sasa hata kama wewe mwenyewe unanunua ngulo, usiende basi utumie ngulo. Wewe bila mabati. Fanya hivi bro. Kama sister yangu amekukataa, wacha niwe sister yako. Ai, kwa sababu sisi haya, iko kesi ni rahisi tu. Ni kama niba hii kitando inafanya uwe sister yangu, wacha niende pigie sister yako gita. Tupake rani. Iko hivi? Ya, tupake rani. Ngoja. Hivi kilolo wangu nini? La, wakaro wangu mkwazi. Kwa wakaro wangu nini? Ohana hatu ni mkwazi tawe. Sato nozo inya kukula sista wazi. Kuchenja, nino niko wangu nikata. Ndiyo tufike pali, penyo sasa wangu kubale kumleta sista yako. Nili mkua kumbolea shamba, nikawapandia miwa. Iye miwe nye nikuwa takucho. Endo. Anya, wewe miwe kujo upande kwetu. Eto ito tisomana. Eto ito tisomana. Mimi niya. Wafloa pana zeni. Wafuro para sisi. Mimi kwa bro bana sana lakini miwa ni yangu ni sini. Miwa ni ya mchanga. Ko nisho kula kula. Umbe kita bank ya hosi na CJ Peter 25 ni hosi sister yako. Ai, sasa mimi jamani ndio nalipa mahari kwani huyu mimi ndio naoa na yule yeye. Hapo akhili ndio. Wakhili. Basi hayo kaini na miwa. Kwa hiyo mkhano mwana huyo kabile mwezi Januari kwa kwawe. Shida penye imetokea ni mahali penye ananiambia ati akisi anikisi mdomo ya juu. Kwa mtu na alwalo mukiza kwa hasi. Na hapo kitu ya kwa ndivu amekuja kama amevaa zebra crossing kwani ukuni kwa barabara. Hapo ina kako kesi mapenzi ni uka. Kwa zebra crossing. Kwa ule Eriki. Sehula hendu kwa sikuwa mila dunuta. Malata zisika kukwa na hapo na kusata na niyo mko kwa zahari hata uko. Wakati chimbiro hata mko koko kama nini os kako kama nini hata ze kako kama nini mkwazi nyana ho ohana ho was the en kwana ngzo mkwazi de hento mkwazi manye ndi chendi wase hento khubona ngumuke bunyazi le mkwazi yanyo ni kala ta oha kala ta osi akala mkwazi manyo mkwazi.